Bongo Trend TV. Hebana, kwenye uzinduzi wa tuzo ambazo zimepotea kwa takribani miaka saba, Tale mkubwa Tale au sio, ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo. Paza show. Manaba vipi? Safi. Fresh. Salama. Alhamdulillah. Unajisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria tafrija ya leo? Najiona mwenye bahati kwa sababu kwanza uhai, lakini pili na nashukuru vile kile ambacho tumekipigania. Mimi nipo kwenye industry more than 20 years, lakini 7 years tuzo ziliondoka. Na inaweza kana ziliondoka kwa sababu ya ulasimu, au ziliondoka kwa sababu ya watu kutokufahamu, au ziliondoka labda kwa sababu ya sponsor alichoka maneno. Lakini serikali ya awamu ya sita imeonesha nguvu yake kwamba tuzo zimerudishwa, na zimerudishwa pia na nguvu ya serikali. Kwa hiyo tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho anatuahidi anakifanya. Mimi nimependezwa si tu na tuzo, nimependezwa pia na utaratibu wa Kosota. Kuona kama taasisi kama Kosota leo hii inalipa ina miraba. Wasanii wamelia sana huko nyuma. Lakini Mama Samia alipoingia amesema moja kwa moja kwamba nitahakikisha wasanii watakuwa wanalipwa. Leo hii wasanii wanalipwa miraba yao. Kwa maana hiyo, serikali ya awamu ya sita inatenda. Vijana, kama unafanya kazi ambayo serikali yako inakutazama, una nini tena? Kwa hiyo tuendelee kushukuru serikali ya awamu ya sita. Tuendelee kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwenye hili ambalo leo amekwenda kuandika history ya miaka saba, lakini kwenye copyright ni history ambayo haijawahi kutokea nchini kwetu, kwamba kuanzia sasa Kosota analipa wasanii. Kwa tunashukuru sana. Sawa, tumekaa takribani miaka sita, miaka saba without tuzo. Wasanii mbalimbali walikuwa wanapiga kelele, tumeona kama kina Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye ashawahi kutweet na kusema natamani tuzo zitokee. Wewe, according to your view, unahisi kipindi hichi ambacho kulikuwepo na ukosefu wa tuzo, muziki wetu umedrop kwa kiasi fulani, vijana wamepunguza kufanya kazi? Drop bro. Na anasema muziki umedrop, yeye haje kutengeneza hela ya muziki. Mziki wa Tanzania unaendelea kukua, na mziki wa Tanzania unakuzwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Muogope sana anayekwambia mwana watafeli, manake ana hofu yeye ndo anakwenda kufeli. Lakini hatuwezi kusema mziki wetu una drop wakati sisi ndo tunategemea maisha, vijana wanategemea riziki kutoka hapa, alafu mtanzania akasema mziki una drop. Eneo gani? Mziki hawezi kushushwa kwa kutokosa tuzo, ila hii ni ina wanaita nini? Ukifanya kazi unapewa motisha. Ndo, yeah. Kuna baadhi ya wasanii wamefurahishwa na ujio wa tuzo hizi, lakini kuna baadhi pia wamechukizwa na ujio wa tuzo hizi. Unajuaje kama mtu kachukizwa wakati wewe hujaingia kwenye akili yake? Sawa, kuna msanii kama anaitwa nani wa kazi ameposti leo kupitia Instagram yake. Sasa ungeenda kwa moja wa kazi. Mimi ni oje mimi. Hapana, nilikuwa nakuja na kwenye swali. Watu wanaona kama tuzo za michongo hiyo. Huyu hapa sasa hivi. Okay, sawa. Hizi tuzo za serikali. Sio shaka kidogo. Ni mbalimbali kufanya vizuri sababu ya mtoto wetu. Lakini pia ni za serikali. Inamaanisha kwamba secure usalama utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko miaka nyuma, matuzo ya nyuma ambazo zilikuwepo. Yeah. Pengine labda wito wote kwa wasanii, ile imani waitoe kabisa, hata wale mashabiki ambao walikuwa. Waziri amezungumza pale, na waziri amezungumza kwa upana. Amesema hizi tuzo sio tuzo za mchongo, na anakwenda kuhakikisha kwamba hatasimama imara kuhakikisha hizi tuzo zinakwenda kuleta heshima kwenye nchi na kwa wasanii. Kwa kama waziri mwenye dhamana ya wizara yake hii ya ana amesema vile, sisi tunaamini hizi tuzo zinakwenda kukuza na kuimarisha sanaa yetu. Lakini kwenye niwaambie wasanii, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na tumtukuze sana. Haya mambo yanatokea kwenye serikali ya awamu ya sita. Hatujawahi kuwa na tuzo over 7 years, hatujawahi kulipwa kabisa na Kosota tangu tumeanza kazi za muziki. Kwa hiyo leo hii serikali ya awamu ya sita inaanza kujibua vitu. Umemsikia waziri amesema Mheshimiwa Rais amewapa hela nyingi, kwa wizara yao ina pesa nyingi. Kwa hiyo vitu vitakwenda vizuri.
Okay. Wote tunakubaliana na jitihada ambazo zimefanywa especially katika hili ambalo leo tumekwenda kulishuhudia. Sasa ni kitu kizuri sana. Tuamini nini katika huu mwaka 2022 ikiwa mwanzo ndio umeanza kama hivi? Unaweza ukatushauri nini kwa wasanii wa Bongo Flava, labda kitu ambacho wanaweza wakaacha kabisa ili mradi tuweze kusonga kwa mwaka huu? Hiyo ni dhana, na mimi dini yangu inasema hayyakum dhanna. Siwezi kudhani kwamba sijui niamini hiki niamini hiki, lakini kwenye miongozo ambayo Kosota wametuelekeza tu submit nyimbo zetu, twende tukae wanachama tukaregister nyimbo, kwenye watu wa watuzo wametuelekeza tukasubmit nyimbo ili na sisi tuwe miongoni mwa watakao kuwa wenye wa nominated. Sasa unataka mimi ni kuaminisha nini boss? Sasa tuongee na baadhi ya wasanii ambao wanaamini swala la mirabaa litegemea upande mmoja. Wasanii kama wanahisi, wasanii kama kina Diamond, kina Kiba ndo watu ambao watanufaika zaidi. Kusema hivyo ni dhana, na dhana ni mbaya. Lakini kuna baadhi ya wasanii, hata huyo Diamond, kuna baadhi ya radio azimpigagi huko nyuma. Kwa hiyo naye pia ananufaika eneo gani? Wewe unaipigwa na kile radio na Diamond anaipigwa na radio moja. Nani ananufaika? Eh? Nijibu basi. Ananufaika anayepigwa na radio zote. Na huyu anayepigwa na radio moja? Ananufaika kwenye radio hiyo hiyo. Moja, anapata hela nyingi? Hapana. Kwa hiyo labda serikali itazame utaratibu wa wasanii wote kupata platform ya kwa pamoja ili mchele unapoingia nao wasanii wafurahie mchele wao. Sawa. Haujawahi kufikiri hata siku moja na nyinyi mkaanzisha tuzo, kwa sababu kizungumzia industry ya muziki? Kwanza tukuze hiki ambacho kimekuja kwa nguvu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio kwanza kinaanza. Tukakitukuze, tujenge heshima ya Mheshimiwa Rais. Sawa. Babutale hapo nakumbuka kwenye page yako moja kuna msanii uliweza kumpost actually katika tuzo hili. Na uliweza kusema Tanzania tuna vipaji vingi sana. Laiti kama tukiwekeza ndani ya miaka minne tulikuwa na wasanii wakubwa sana. Kama mbunge na kama mdau wa muziki kweli kweli ambao unaofahamu. Kuna record label nyingi sana hapa Kibongo Bongo. Pengine labda natamani tukuwa na motivation yote kusaka vipaji vile kwa kuona ni lila bali say talent. Talent yani kama Wasafi mwe labda na talent yani mnasachi vipaji vyenu ya. Jamani, sasa nafanya madam Lita, mbona mnataka kumuulia ugali wake? No. Hakuna kitu kizuri. Unajua kwenye talent kila mmoja ana macho yake, sio? Lakini ukimleta mtu afanye nyimbo pia ni tofauti pia, si ndio? Kwa utaratibu wa lebo ya Wasafi si haijaanza kusema kwamba itazunguka mkoa kwa mkoa itafute vipaji. Si ndio? Wanasema chema kibaya. Dada unasemaje? Mimi nilikuwa naulizia ni kwa nini Wasafi mjepeleka list ya nyimbo za wasanii ambazo zimechezwa kwenye kituo chenu. Hiyo ni dhana. Ngoja. Moja ya sababu inayotajwa kwamba hakukuwepo na list kutoka Wasafi. Shida nini? Unaweza kusoma? Utasoma kwa nguvu? Kabisa. Huyu ni mtu ambaye anasimamia nyimbo Wasafi. Ameniambia amepeleka nyimbo mwezi wa 11. Utasoma wewe ambaye unasema amekwambia nani tujepeleka list? Amekwambia nani? Wametaja vituo. Naomba usome kwa nguvu. Soma kwa nguvu. Kumbe aone. Msome wewe. Ala ni hoja afiki pofu. Macho yamekufa na nini mama? Hii inasemaje? The United Republic of Tanzania. So, Ministry of Arts, Culture and Sports. The Cooperative Societies of Tanzania. Kwa Kiswahili basi wengine wajue. Ndio kusoma kama mwisho. Anakuambia membership certification, ndio. Anaanza this is to certify that. Au swali lako alikuwa huko. Endelea. 26 one day November 2021 Wasafi Limited has been admitted as a member of Kosota with effect from Sa. Lakini ninukuu majibu ya yule dada ambaye amefiwa. Amesema hivi, sio wote ambao wanaopewa, yaani ukimwona mtu hajapewa leo haimaanishi hayupo kwenye list. Kwa hiyo usione neno la Wasafi basi hapo ukatunga neno lako. Ushahidi umeonyeshwa kwamba Wasafi ni member wa Kosota na wana submit nyimbo kwa utaratibu wote. Una lingine mama?
Jamani nimemaliza naomba niondoke. Umekabidhiwa pale ukabidhi hundi kwa Ibra anayetoka Konde Gang. Neno moja kwake. Aendelee kufanya vizuri. Muziki ni unamdai. Muziki unamdai kwa sababu he's too young na anafanya vizuri akaze tu. Okay sawa. Babutale kuna swali pengine tusikuuliza tutakusubiri. Ile jibu sina kwa sababu sio kweli. Salamu alishajibu ni nani? Hanston alishatoka. Nyinyi ndio mnasema. Shuhudia zote walitambulishwa. Afu unanilazimisha unapotaka wewe. Unaniuliza swali mimi na majibu mimi ninayo ya kukupa kwamba tulimsaini kijana. Ndio maana tumesema ametoka. Babutale mimi laba hapo subiri yeah. Subiri hapo hivi ni msanii akiwa na tabia za aina gani hatuwezi kushirikiana naye kabisa ni hapo au hapana hasa nyie ma manager WCB ni nidhamu tu dunia nzima mtu anapenda kuishi na mtu mwenye nidhamu naomba niondoke nimemaliza kuongea maana hatutakupata ni kwa nini wasanii wa WCB sio watu wa kujichanganya kujua na vyombo vingine vya habari mko kama ni kufanya interview zaidi na mpaka tuwakute kwenye matukio mwanzo nyinyi watu wa vyombo vya habari mlijitengeneza mazingira ya kuwatenga wasanii wa WCB kwa hoja na wewe unajua wewe ni legend wewe unajua usiseme niseme lingine kuhusu wewe nyinyi hao watu watoto hao huu wote naona hapa watoto sio wewe unajua na ushahidi unao kama big medias zilikuwa zinazuiwa wasiojui wasanii wa Wasafi uongo muonesheni kamera na yeye ajibu swali uongo hujui ah kama yeye hawezi kujua ya kwa elini kama hajui siendelee ah kama hujui siendelee mimi nasema jamani ni wenzangu jamani nitaka kuwapata wasanii wa Wasafi mnaweza kuwaita studio kwa hoja semeni utaratibu mlioanza nyinyi huko nyuma na sisi tukauadapt unajua sikiliza mimi hata nyinyi mliniita ina maana hizo media kubwa unasema hizo media unazosema zijitenga sawa hii ni media kubwa ya brother yangu Shigongo pia ingine mmemaliza kuongea sasa mnatafuta maswali mengine tegemee siku nyingine watu wakitaka watu kwa hoja hamna shida nikwambie kitu mwanamuziki anataka kufanya nyimbo lakini pia mwanamuziki anataka atangaze biashara yake ifike kila sehemu lakini pia kuna baadhi ya artist wanatumia digital platform zao kama sehemu ya vyombo vya habari akiamini kwamba nikiwa na la kwangu nitalitangaza hapa sijui labda sijui Mbengo Media nini watachukua kutoka kwangu na mimi kesho na kesho kutwa YouTube account yangu nayo inafanyaje inainuka si ndio si kwa ubaya kwamba sijui hawa wasanii wa Wasafi hawataki kufanya interview na wewe no wanatengeneza content ya kukuletea wewe ikiwa ina quality lakini mwisho wa siku yeye atengeneza generate pesa kwenye digital platform yake na hapa nimeongea pia na kibiashara sawa wale wengine leo ile tukio sio dogo kurudishwa kwa tuzo ni tukio kubwa kutolewa kwa mirabaa miaka mitatu imeisha ni tukio kubwa pia zaidi lakini tunaona mlokuja ni ma manager wasanii wako wapi nani wewe unakuja wewe umekuja kwa yeah wewe mna wasanii takriban watano oka kama ulikuwa unaona kuna ST kuna ingia hapa ni manager wa Zuchu kwa sababu wanafanya photo shoot hapa ni Hayat lava mbosso mama yake anaumwa Raven hayupo Diamond yuko airport anakwenda Marekani saa hizi si ndio kwa hiyo muda wote alikuwa anajiandaa na nini lakini wewe kwa nini unauliza Wasafi wasanii kibao walikuwa hawapo mimi nilikuwa na manager wa nani ule mwenye ndevu ule no wanandi mbona moko biashara yule mko tunaweza kusema msanii yake huyu mmoja ndo nimekujibia sasa na ndio maana tumekuja wawili sisi ni heavyweight fella mimi come on lakini pia hata kwa Harmonize tumemwona Chopa umemwona hamo umemwona mbona hujamuuliza Chopa unajua dini imekataza imesema hai yako mdhana unapodhani kwenye negative inakupeleka negative. Hey, hakuna kitu kibaya kama kudhani. Dhana inakupeleka kwenye situation ambayo umuone huyu mbaya, huyu anajishaua. Hiyo ni dhana.
Nikikwambia sasa wewe swali lako uliouliza kuhusu kosota, nisingekuwa na evidence ya kukuonesha na ukasoma, ungeamini kweli Wasafi sio memba wa kosota? Wasafi ni memba wa kosota tangu, yani wana muda mrefu ni memba wa kosota. Unanifahamu? Lakini pia hata bosi wa kosota ameelezea. Lakini wewe swali lako, mtu wa nyumbani angeona Wasafi sio memba wa kosota. Wasafi they are very professional. Wanaheshimu taasisi zote zinazoletwa na serikali na wakiamini kwamba serikali ndio msimamizi wa haki zao. Yeah. Kuna tetesi. Majibu ya tetesi sina. Mwanadamu ndio tunaisubiria sana. Mwisho wa mwaka jana na ni mwaka. Kila kitu kinakwenda na utaratibu. Kwa hiyo utaratibu ukifika tutatangaza kuhusu albamu ya Diamond. Labda mtoatoa wasiwasi mafansi ambao wanasubiria. Ona nivyo kujibu, nimekwambia kila kitu kinakwenda na utaratibu. Muda utakapofika tutatangaza. Babutale, kuna Babutale. Asante. Babutale is real.